ambapo maafisa wa polisi kwa ushirikiano na wanajeshi wa jeshi la maji wameweza kulipua na kuharibu gruneti iliyopatikana ndani ya nyumba moja katika eneo la Likoni. Gruneti hilo lenye asili ya Urusi aina M77 lilipatikana limefichwa ndani ya nyumba moja. Iliwabidi maafisa polisi kulitegua bomu hilo kutoka jeshi la maji na kikosi maalum cha polisi kuweza kuitwa ili kuweza kulikagua kabla ya kulitegua. Hakuna yote aliyejeruhiwa na mshukiwa mmoja amekamatwa kwa kuhusishwa na gruneti hilo. Kupatikana kwa gruneti hilo kuleza kuzua hali ya wasiwasi mwingi, hivyo basi kwa lazimu baadhi ya wakazi kusitisha shughuli zao na biashara zao kwa ujumla, wakihofia uwezekano wa kutokea kwa shambulizi au mlipuko. Kisa hiki kinajiri wakati ambapo maafisa wa polisi wanaelea na msako mkali katika maeneo ya Likoni kufuatia kisa cha hivi majuzi ambapo watu wasiojulikana walivamiwa na wakazi wa mtaa wa Soweto kwa kupigwa risasi na watu wengine wanne wakifariki wakiwemo mtoto na watu kadhaa. 20 in the morning, this object was sighted here. We rushed to the scene, cordoned off the area and called in the experts who examined the object and found it was a Russian made grenade M77 leverage, which has already been detonated.